Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Leo nataka kuongelelea hii story nimeona kwa ndugu yangu Morara, huyu kijana anasimama juu ya gari. Ako na V8 na anakuwa juu ya gari akisema vile President Ruto anadanganya watu. Kitu ya kwanza, mimi sipendangi kujibu kijana mwenzangu juu ni kijana mwenzangu, tunahitajiana huko mbele. But nataka nikiambie ndugu yangu Morara, lazima tusemane ukweli. Na najua iko watu ambao wanaweka nyinyi ya kwamba blackmail President William Ruto. The moment alienda Nyanza hivi, mkaona President William Ruto amekaribishwa Nyanza yote, Homa Bay, Migori, wapi. Niliona mkienda huko Suba, mkienda ni kama mna kisijeli nani mili Udhiambo ya kwamba President alikuwa iko project ambayo ingefanywa sijui ya bilioni milioni ngapi ya barabara na ikufanywa. I think Ruto sasa amekuwa president 2 good years. Uhuru alikuwa hapo 10 good years. Hiyo barabara city imekuwa hapo after Ruto kuchukua uongozi ndio barabara ikaribika. Ilikuwa wakati tulikuwa na President William Onani Uhuru Muigai Kenyatta. So usisahau. The same thing. Wewe usidanganyane, hata ukidanganya wewe unaweza kusema president, sijui unaweza kuwa deputy president wa Jimmy Wanjigi, sijui unaweza kuwa nini senator, sijui unadanganywa boss. Kenyan politics na African politics is local. First inaanzanga na tribe yako. Second inakuanga party ambayo tribe yako wengi wako ndani. Third then wewe mwenyewe umefanyia community yako nini, ama hiyo area unasimama umewafanyia nini? Si kusimama juu ya gari. Kama ni kusimama juu ya gari na kumeditate vile kujaribu kufanya vile president mfulani anaongea, kuweka sauti kama ya vile huyu president anaongea ama nini, Nyambani angekuwa president, wewe unatoka kwa kakisi, Nyambani ni mkisi, angekuwa hata MP ama MCA ama councillor ama senator huko Kisi. Juu alikuwa anaongea kama Moi exactly. Ako wapi? Mdomo bagi. Angekuwa sahii MP Kamkunji, alikuwa naongea kama Raludinga exactly. Mtu alikuja kubatika ni huyu John Kiari. Yeye alikuwa naongea pia kama Kamotho, hiyo grupi yao hiyo, lakini akabatika na ile wave ya TNA Jubilee akabatikie hapo. Unaona? So my friend, watu wanaweza kupenda juu sahii wanajifanya kwamba umechukia Ruto sana, na iko watu ambao wanakutumia wewe, the same people ambao walijaribu kupindua Ruto na backdoor, ndio sasa wamerudi na strategy ya ku make sure wame blackmail na wanatumia vijana kama wewe kama wengine, ili waseme ya kwamba oh, Ruto hajafanya hii, Ruto hajafanya hii, mpaka project nyingine. Baba wenyu Uhuru Kenyatta alikuwa hiyo wakati hakufungua, kuna kitu alifanya. Sijui kama hiyo wakati iko kuwa na vijana ambao wangesimama juu ya gari. Sijui. So my friend, Kenyans wanaweza kuwa wajinga. Sisi vijana tunaweza kuwa wajinga, but hatuwezi kuwa wajinga kiwango hiyo. Lazima tujiulize. Mimi kwa wakati ndugu yangu deputy party leader wangu Simba Rate aliniita huko Kisii ndani. Iko mali nilienda, ilibaki nitoe kiatu yote. Governor kanitumia, hata kunitumia pikipiki gari yake ambayo inabeba yeye, ndiye nitoe mali lilikuwa. Jua barabara ni mbaya. Wacha nikuambie. Wewe unatoka kwa jamii ya Kisii. Kisii sahii wangekuwa juu in terms of in economy than even Central. Kwa sababu Wakisii wanatoa ndizi, wanapanda kahawa, wanapanda miwa, wanapanda mahindi, wanapanda mambo mingi, chakula mingi, waru na nini. Kwa nini Wakisii wanaenda polepole kiekonomi? Kwa sababu barabara ni mbaya. Sasa zile Central walipata opportunity, barabara ukienda Nyeri, Kirinyaga, wapi, barabara zote kuu yao ni mzuri. Kwa sababu gani? System imekuanga ikifavor watu wa Central since independent mpaka leo. Hiyo mali unasema kwa mili Udhiambo Gesageza. Wajaluo tumekuwa pinzani since Oginga Odinga mpaka leo tukipigania inchi. That's why my presidents wakiingia wana forget kutengeneza area zetu, kama Migori ukienda Sori, Ndhiwa, wapi, Homa Bay, mpaka uende mpaka huko Kisumu ndani, uende Siaya. Iko areas zingine unapata barabara kuna. That's why ekonomi yetu inaenda polepole. Sasa zile Central ekonomi yao inakuwa juu kwa sababu gani? System imekuwa ikiwa favor. Zile barabara ziko sawa.
watu kuenda kufanya biashara haraka haraka ni rahisi. Lakini wewe unataka kutoa mahindi gunia moja kwa shamba na uko na mahindi 10, bagunia 10, unataka kutoa na mwezi moja kwa sababu ya barabara. Mvua ikinyesha utatoa, my friend. So mimi nataka kuambia Morara, leo unaweza danganywa ya kwamba wewe ni smart kuliko akina Simba Rati. Unaweza danganywa ya kwamba wewe ni smart kuliko akina Soro. Unaweza danganywa kweti unaweza smart kuliko nini? Kasmuel alikuwa anataka kutumika hivyo eti apigwe, apigane na Wajaluo na apige Raila Odinga. Nilimwambia wewe usisahau wewe ni Mjaluo. Na iko mali utahitaji hao Wajaluo na utahitaji Raila Odinga. Na wewe pia usisahau unadanganywa ya kwamba unaweza kuwa senator, unaweza kuwa president, unaweza kuwa nini? Politics ni local. Nini unafanya ambaye ina favor wa Kisii? Kusimama juu ya gari saa zingine isaidii Wakisi kama tribe. Kusimama juu ya gari japeleka mtoto wa Mkisi ama ijatengeneza barabara huko Kisii. So lazima Morara, hata kama unasimama juu ya gari, lazima ujue wewe ni Mkisi. Na usidanganywe ya kwamba eti wewe ni nationalist. Gashagu akienda kwao anasemanga ya kwamba yeye ni mtu wa mountain na atabaki mountain. Wewe ukidanganywa, sasa hivi walijua Kasmuel alichanuka. Akawaache hiyo jinga. Unaona? Wasahii wanakutumia wewe mpaka sengine wanaconsider eti wewe na Kasmuel nani smart boss. Wewe bado uko kabisa, usidanganywe na mtu. Bado uko kabisa na usitumike vibaya. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba tunajua wale walikuwa wanajaribu kupindua William Ruto na backdoor. Ndio wamekuja wameweka pesa, wamekubalia maspika ya 1 point something ukue juu ya gari, lakini mimi nataka nikuambie juko na ambition ya kusimama. Kenyans na youth, angalia example na Julius Malema. Hakuna mtu alikuwa vocal South Africa kuliko Julius Malema. Zuma alianza siasa na alianza chama na 3 months former president na ni mzee ambaye akona 81 years. Akakuja kushinda Julius Malema akakuwa number 3. Mzungu kutoka kwa South Africa karibu azime ashinde Ramaphosa. Na wale walimpigia kura ni watu gani? Wa South Africa wenyewe. Wakakataa mpaka Julius Malema, wakakataa ule wale wakina Zuma, wakapigia mzungu karibu ashinde nani. The same thing. Ruto, kama Ruto ndiye atakuwa president kwa ballot box na huyo mtu amewaweka juu ya gari. Boss. Kwa sababu president sitarudi huko haraka. Kama ni yeye versus hao watu, then ujue ya kwamba Ruto atarudi mapema sana. Tutajisisi pia ni vijana. Tutakuwa juu ya baiskeli, wewe ukikuwa juu ya gari tutakuwa baiskeli ama juu ya pikipiki. Unaona? So my friend, we know wale wamefanya hii Kenya, ukienda kampani huko uingie Diani, uingie mpaka huko Mwingi, uingie mali inaitwa Nou huko ndani, kwa kina Kalonzo huko ndani, bado mpaka mabarabara kuna network, hakuna network tu ya simu. Wanasikia habari ya Garissa, wasikia habari ya Kenya, wanasikia habari ya Somali. Alafu unatoka kutuambia kwamba hiyo yote ni Ruto amefanya, amepromise na vitu za nini? My friend, we know very, tunajua mabosses zenyu, tunajua mabosses wenyu, lakini mimi nataka nikuambie kijana mwenzangu, kwa sababu ningependa nione wewe, Kasmuel, mimi na wengine kama tuko parliament, wengine wako senate. Lakini mkidanganywa ya kwamba wewe si mkabila, eti wewe unajidanganywa eti wewe si mkabila. Hakuna mtu alianza ukabila kama sio Yesu Kristo. Aliulizwa wewe ni nani, akasema yeye ni Myahudi. Wewe ukijifanya kwamba wewe si mkabila, eti wewe unataka kubambana na hao watu, my friend, tuko na wewe hapa. So wale walijaribu kutupindua Ruto wakarudi tena na backdoor. Nataka ni kupromise. Raila Odinga akikuwa chairman ya AU, sisi tutapatana na nyinyi huko mbele. Sisi tunasema ya kwamba President William Ruto apewe time afanye kazi, na sisi tuko nyuma yake, na sisi kama vijana, iko vijana pia wengi ambayo wako nyuma yake, na tutawaprovia hapo mbele ya kwamba tuko na nyuma ya president na kuna watu wengi. Asante.